Niliwahi kuja hapa nikasema kwamba kwanza serikali inaungana na watukufu wa Islamu wote mlioko viwanja hivi katika jambo mnalolifanya, serikali iko pamoja nanyi. Na mkusanyiko huu ni mkusanyiko halali kabisa. Ni mkusanyiko wa heri, na mikusanyiko ya heri serikali yetu inaunga mkono mkusanyiko wa namna hiyo. Lakini serikali haiwezi kuunga mkono mikusanyiko ya shari. Hata hadithi kadha wa kadha, Dr. Sule baadaye nitakueleza, zinazolaani mikusanyiko yenye nia ya kuharibu amani, mikusanyiko yenye nia ya kuharibu maisha ya watu, kuharibu mali za watu, mikusanyiko ya namna hiyo serikali haijawahi kuunga mkono. Lakini jambo la pili, niungane na wewe Dr. Sule. Kwanza ni haki kabisa kwa viongozi wa dini kumuombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Mara kadhaa watu wengine huwa wanapoona viongozi wa dini wa aina yako Dr. Sule, hata viongozi wa makanisa wanapoomba dua kwa nchi yetu na kwa viongozi wa serikali, wanasema hawa ni wapambe hawa wa serikali na CCM. La hasha. Tumeambiwa sisi katika maamrisho ya dini hii ya Kiislamu kwamba tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lazima tuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwetu. Na duniani hakuna nchi ambayo malaika watakuja kuongoza binadamu, bali Mwenyezi Mungu hupitisha uongozi wake kwa baadhi ya binadamu ili tuweze kuendeshwa, tuweze kuongozwa, tuweze kuelekezwa, na hakuna nchi ambayo haina uongozi. Kwa hiyo viongozi wa dini mnayo haki na wajibu, kwanza kuiombea nchi yetu, pili kuwaombea viongozi wetu. Viongozi wetu wakiyumba, maana yake na nchi yetu inayumba. Na viongozi hawa wanaoongoza Watanzania zaidi ya milioni 60 wanahitaji sana msaada wa Mwenyezi Mungu. Msaada wa Mwenyezi Mungu wataupata kupitia dua na maombi wanayofanyiwa na nyinyi viongozi wa dini. Leo hii hata kwenye familia yako shehe wangu mko watu watano tu, lakini uko hoi kuiongoza. Sasa usiseme rais mwenye wa Tanzania milioni 60. Mimi mkoa wangu wa Mwanza kama mkuu wa mkoa naongoza watu milioni 3,600,000. Lakini wananiendesha puta kweli kweli. Hakuna kulala. Sasa tusipoombewa dua, na sisi ni binadamu tu wa kawaida kama nyie, hatuna tofauti yoyote. Lakini nguvu yetu ni dua. Tukifanyiwa dua, tunakuwa imara, tunaweza kuongoza vizuri, tunaweza kutenda haki, tunaweza kusimamia maendeleo, lakini pia tunafanya kazi pasipo na kuchoka. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Dr. Sule umeeleza zaidi umuhimu wa kuimarisha amani. Sasa vijana wa kihuni wanasema, unajua hii amani ipo tu kwa sababu nchi hii tumezaliwa tumeikuta na sisi. Lakini hayo yote ni maneno ya kujidanganya. Amani yoyote katika nchi yoyote inajengwa kwa misingi imara ya uongozi thabiti. Nchi yoyote ambayo ina uongozi thabiti, amani haiwezi kudumu katika nchi hiyo. Kwa hiyo na wale wanaofanya kazi hiyo ni lazima watiwe moyo, waungwe mkono, wasaidiwe ili tuweze kufikia malengo yetu. Lakini hata dini ya Kiislamu ni dini ya amani. Kwa hiyo ukiona mtu anahubiri namna ya kukashifu viongozi, ukiona watu wanatukana viongozi, halafu wengine wanahamasisha watu hao wasichukuliwe hatua za kisheria, watu hao waendelee kutukana viongozi, watu wa namna hiyo wanapotoka. Na kwa hakika tukiendelea na mtindo wa namna hiyo, iko siku nchi yetu tutajikuta katika matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii
kuwaombeni sana viongozi wa dini, waumini wa dini zote, Waislamu, Wakristo, kwanza kuendelea kuienzi amani yetu, lakini pia kutoichezea amani ambayo ipo katika nchi yetu. Lakini hata kunapotokea mitafaruku, kunapotokea kutoelewana, hata watu wakapigana, basi ni lazima turudi kwenye msingi wa kufanya mikataba ya amani, kufanya maridhiano ili tuweze kuishi vizuri. Nakumbuka Dr. Sule na mashehe mko hapa, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita nyingi, na mimi nakumbuka nimesoma historia ya dini ya Kiislamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita maarufu, vita ya Uhud, kapigana vita ya Badr. Lakini baadaye, baada ya kuwa na kutoelewana katika jamii ile, baadaye kulikuja kuandikwa mkataba wa amani, unaitwa mkataba wa Hudaibia. Sasa kama wakati wa Mtume Muhammad swala la amani na uandishi wa mikataba ya amani ilifanyika, kwa nini hivi sasa mikataba ya amani isifanyike? Lengo kubwa ni kuhakikisha jamii inaishi maisha bora na yenye raha. Pasipokuwa na amani hakuna maendeleo. Lakini jambo la mwisho, Dr. Sule, katika mkoa huu wa Mwanza, katika kipindi cha miaka mitatu ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, nimeeleza mkoa wa Mwanza una ukubwa wa square kilomita za mraba 1025. Lakini 53% ya mkoa wa Mwanza ni ziwa Victoria. Pale ziwani rais ameleta fedha shilingi bilioni 5 kujenga mradi wa kituo cha kupashana habari ndani ya ziwa. Ikitokea huko ziwani huko meli imeanguka, boti za uvuvi zimepata ajali, kuna majambazi huko ndani, kituo kile kiko pale Malaika, unapiga simu, satellite na NASA inapeleka boti za kisasa kwa ajili ya uokozi. Lakini pia kuna ambulance boti ambazo zitakwenda huko. Kwa hiyo haya yote haya ni maendeleo yanayotokea hapa Mwanza. Pale uwanja wa ndege pale, sasa hivi mkifika mnaona ka airport ka uwanja wa ndege, jengo la abiria ni finyu sana kwa wale mnaosafiri. Lakini serikali ya Rais Samia, leo ukienda pale utaona tumezungusha mabati lile jengo la uwanja wa ndege. Tunajenga jengo lenye thamani ya shilingi bilioni 13. Jengo mwakani litakamilika. Abiria 600 watahudumiwa kwa wakati mmoja, abiria wa kigeni na abiria wa ndani wa Tanzania 800 watahudumiwa kwa wakati mmoja. Na hadi leo ofisi yangu imepokea maombi ya ndege 8 za kimataifa, kwamba mkisha kuwa na huduma hiyo, ndege hizo zitatua hapa Mwanza. Maana yake ni nini? Itaongeza mzunguko wa fedha, itaongeza uchumi wa Mwanza, lakini pia italeta watalii wa kutosha. Pale ziwani ukienda leo, tunajenga meli kubwa inaitwa MV Mwanza hapa kazi tu. Ujenzi umefikia 95%. Meli ile itakuwa inakwenda Kenya, Uganda, Bukoba. Kwa hiyo wale wanaofanya biashara kupitia ziwa Victoria watanufaika na meli hiyo. Meli hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 123 na inajengwa hapa hapa Mwanza, na imeshaanza majaribio ndani ya ziwa. Lakini wale wanaoenda Misungwi wanaona daraja la Busisi, Kigongo Busisi, daraja lile Dr. Sule lina thamani ya shilingi bilioni 716, na hivi leo limeshamaliza 85%. Kwa sasa pale Kigongo Busisi wanaovuka kwa ile panton wanatumia dakika 30 kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na kwa siku tunahudumia watu 1015 kwa ajili ya hiyo pantoni. Na ili pantoni ile iweze kufanya kazi kwa siku moja, ziko pale mbili, serikali inatumia mafuta ya shilingi milioni 2,500,000. Lakini fedha ambayo wananchi wanalipa kwenye kivuko kwa siku ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo serikali inapata hasara ya shilingi 500,000
kila siku, kwa sababu serikali haifanyi biashara, inatoa huduma. Daraja likisha kamilika la Kigongo Busisi, ambalo tunatarajia miezi minne ijayo lifunguliwe, litakuwa na faida mbili zifuatazo. Kwanza, badala ya wale wananchi kutumia dakika 30 kuvuka kwenye lile daraja, watatumia dakika 5 kuvuka kutoka upande mmoja wa daraja kwenda upande mwingine wa daraja. Lakini la pili, mkoa wa Geita, nchi ya Uganda, Burundi na Kenya watakuwa wanasafirisha bidhaa zao kupitia daraja lile. Na daraja lile kwa ubora katika bara la Afrika linashika nafasi ya 4. Daraja la kwanza liloko kwa urefu na ubora liko nchi ya Misri. Daraja letu litakuwa namba 4 kwa ubora. Sasa hapa naweza nikasimama Dr. Sule nikaeleza miradi inayofanywa na serikali ya Rais Samia, halafu mkutano ukafungwa, kesho nikarudi tena nikasema, na sitatumia karatasi yoyote kwa sababu naujua huu mkoa vizuri sana. Sasa leo si mahala pake. Nimekuja kuhakikishieni serikali ya Rais Samia inafanya kazi kubwa sana. Leo hii pale hospitali ya Bugando, jana nilikuwa nimekwenda pale Bugando kwenda kuangalia matibabu ya kansa, huduma za mionzi. Tulikuwa na mashine 2, mama anaongeza mashine nyingine, tufikie mashine 9 ili huduma hiyo tusiende tena Dar es Salaam, ipatikane hapa hapa Bugando. Kwa hiyo kwa kifupi, mama yupo kazini. Mama si kiongozi mwenye maneno maneno na papara papara nyingi, kwa sababu Watanzania tulio wengi tumezoea kuambiwa maneno ya matumaini, kuambiwa maneno utakayopenda kuyasikia. Wakati niko mbunge kijiji kimoja, mwananchi alisema hivi, Mheshimiwa mbunge wewe tuambie tu hata ya uongo tutafurahi. Anataka niwaahidi kujenga barabara ya lami kwenye kijiji ambacho sijui hata nisemeje, haiwezekani. Kwa hiyo nilipokataa kuahidi wasema wewe una sifa ya kuwa mbunge. Lakini nikawaambia leo yoyote atakayeahidi, nina hakika baada ya miaka 10 mtakuja kuniambia mimi nilikuwa mkweli na yeye alikuwa muongo. Wakamchagua mbunge mwingine badala yangu kwa sababu hiyo tu, na mimi nikakubali kuondoka. Baada ya miaka 8 leo hakuna barabara ya lami na hakuna matumaini ya kwenda lami. Kwa hiyo wakati mwingine tunapenda sisi na wananchi wetu wanapenda kuambiwa maneno wayafurahie kwa muda mfupi, lakini sisi tunajua tunakudanganya. Sasa bora useme ukweli. Ukweli una sifa kubwa 3. Ya kwanza, ukweli haupendwi na watu. Ukweli unaleta uadui. Kiongozi yote mkweli huwa hapendwi. Lakini faida ya kusema ukweli, ukweli unadumu, ukweli unaishi na ukweli hauozi. Kwa hiyo mimi ninapendelea na nimechagua kuwa kiongozi mkweli. Lile ambalo ni haki yako ukija ofisini kwangu utapata. Lakini ukileta maneno ambayo sio sahihi, nikajiridhisha huyo anasema uongo, kwa kweli kwenye hilo hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mwisho niwakaribisheni kila siku ya Jumanne. Wananchi wenye changamoto na kero mbalimbali, huwa ninakaa muda wangu wote kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 kuwasikiliza wananchi wenye kero. Lakini wakati mwingine nakutana na kero. Leo amekuja mtu mmoja anasema anamdai mwenzie shilingi 100,000. Sasa nasema vikero vidogo vidogo hivi jamani, hivi sio vya mkuu wa mkoa. Hivi ni vya kumalizana huko huko kwenye serikali ya mitaa na nini? Kwa sababu hata ukiumwa malaria huwezi kwenda hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, unaenda zahanati. Kama malaria ikionekana imeshindikana zahanati, unaambiwa uende kituo cha afya. Kama kituo cha afya wameshindwa kukutibu, imepanda kichwani, unaambiwa uende hospitali ya mkoa. Kama hospitali ya mkoa malaria ile imechanganyika na UTI, wanakuambia uende hospitali ya rufaa. Kwa hiyo jambo ninalosisitiza,
tufuate pia utaratibu. Wakuu wa wilaya wapo, ofisi zao ziko wazi. Kama unaonewa, nenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya kama haja kusikiliza, kama hujaridhika na maamuzi yake, ninakukaribisha siku ya Jumanne. Na mimi mkuu wa mkoa wa Mwanza, utaratibu wangu sina mpambe. Mwananchi yoyote mwenye shida, kama unajua namba yangu nipigie simu, niambie mkuu wa mkoa nina jambo, ninaomba unipe muda, nitakwambia njoo Jumanne kuanzia saa 3. Ukifika pale, mimi mwenyewe naongoza jopo la wataalamu ni kuwasikiliza wananchi toka saa 3 ikifika saa 10, basi tunasema tukutane tena siku nyingine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wale wenye haki watasimamiwa haki zao. Matajiri hawawezi kuwadhulumu wanyonge, lakini na wanyonge wasitumie advantage ya unyonge kusema uongo dhidi ya watu wengine ili kudhulumu haki ya watu wengine. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, mimi niwatakieni kila laheri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Dr. Sule, serikali itaendelea kukuunga mkono. Endeleeni kufanya makongamano haya. Makongamano haya yana faida kubwa sana. Nimesema kwanza ni kulainisha nyoyo za watu. Lakini pili, roho ambayo ni laini haiwezi kufanya maasi. Haiwezi kwenda kuiba. Kama haiwezi kwenda kuiba, jeshi la polisi halitakuwa na kazi. Kwa hiyo ndio maana sisi tutafanya kazi pamoja na nyinyi viongozi wa dini. Tena sio dini ya Kiislamu tu. Dini zote ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Lakini zile dini ambazo hazijasajiliwa, ambazo zina misingi inayokiuka maelekezo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mikutano ya namna hiyo mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo taasisi yako Dr. Sule imeandikishwa kisheria, inatambulika na Bakwata. Shehe wetu wa mkoa, Shehe Kabeke, ni mmoja kati ya viongozi mahiri sana wa dini ya Kiislamu mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono 100%. Na hapa Shehe Sule, umetaka unichokoze chokoze. Sasa Waislamu wote nikiwemo mimi tunayo haki ya kuwachangia wahadhiri ili muishi hapa Mwanza. Biblia inasema mkienda kutangaza injili msiende na nguo wala chakula, kwa sababu huko mwendako kuna wenzenu. Lakini sasa suruali yangu haiwezi kukutosha, kwa hiyo lazima uje na ya kwako, lakini chakula nitakununulia ili upate nguvu ya kupiga dawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kule kwetu Lindi, nimalizie kwa kusema hivi. Kule kwetu Lindi kule kulikuwa na shehe mmoja ambaye ana mawaidha mazuri sana. Lakini siku ya Ijumaa ikifika, sisi utaratibu wetu kila muumini anaenda na mkeka wake kule msikitini. Sasa tukishamaliza kuswali, inakuja mawaidha mbalimbali. Sasa wakati wa mawaidha, unaona watu wananyanyuka polepole, wanaondoka. Sasa muumini mmoja amebaki na shehe. Shehe wa kata, ila sio shehe wa kata ya Butimba.